Sisi vijana shekhe, tukienda kuposa yani mahari tunaopewa sisi makubwa zaidi na hatuna uwezo shekhe. Na mbali na mahari kuna ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, waambiwa labda wewe ni kabila fulani uwezi kumwoa mwanamke wetu. Yani shekhe, huku tofungwa na huku tofungwa, yani hatuna mlango wa kuingia kabisa. Sijui Allah jazakallah khair. Mimi nimecheka kwa sababu Abdurrahman Allah, yani wewe waje katika yani kiini cha yale mashakili ambayo tuko nao katika jamii. Nakubaliana na wewe. Kweli tukiangalia manhaji ya Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala haharamishi ila huleta badili. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliumba wanadamu, yeye ndiye alirakib yani ile ghariza zile hisia za mwanamume kuwa ataka mke, za mke kuwa ataka mume. Hii ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukataza kwa musizini. Manake huku ni kuharibu kizazi, fahishatan wasaa sabila. Lakini ajua kwamba huyu mwanadamu hawezi kukaa. Yaani hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Yaani wewe kuishi bila ya mume haiwezekani. Na mwanamke naye kuishi bila, yaani kila mmoja lazima apate mwenzake. Zaujani, yaani mtu ambaye anaweza kushirikiana na mwenzake. Na ndipo utaona hata Adam alayhi salam, Adam alipoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa peke yake, ana dhiki sana, hana mwenye kumpombaza, hana mwenye kuzungumza naye. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia, akamleta nani? Akamleta Hawa, yani iwe ndio badali ya kule kuwa pweke awe na mwenzake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba sisi wanadamu ametuharamishia zina, lakini akahalalisha nini? Akahalalisha ndoa. Watazamaji wapendwa, kwa mara nyingine narudi kwenu tena, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaambia umesikiliza matatizo ya vijana wetu. Huyu anakuja anauliza swali, huyu anakuja anauliza swali, maswali yanajibiwa kama inavyotakiwa, lakini swali linabaki pale kwamba nyinyi wazazi, nyinyi jamii, baba mama, nyinyi watu wenye sinti zenu, nyinyi watu ambao muko ndani ya jamii na pengine ni viongozi, mmekuwa na mchango gani katika ulimwengu tunaoishi hii karne 21? Zinaa imekuwa kama kunywa maji, watu wanazini leo usiku, vyombo vya habari vinachangia uzinifu, mukhadarat na vingineo, barabara ukitembea unapata manadhira ambazo barobaro akipindicha ya mtu barobaro, hata mtu mwenye mke wake anapata shahawa zake zinakuja jii. Nyinyi mnanitazama sahihi, mna mchango upi? Vijana wanapokuja kutaka kuoa mathala, mnawekea vikwazo, mara mahari mengi, mtadhani mmeweka masanamu ya dhahabu majumbani mtakuwauza. Mara mnaanza kusema mnabaguana, huu rangi yake tuitaki, huyu ni mweusi, huyu si kabila yetu. Mpaka lini tutabaki hivi? Nyinyi mwataka hawa vijana wetu wafanye nini? Au vijana leo wakiingia katika uzinifu mathala, je, mwaona nyinyi hamtakuwa masuul? Ndio, dhambi zao ni dhambi zao na zenu ni zenu, wala taziru waziratun wizra ukhra, lakini hamuingii katika kusababisha vijana hawa kupotea. Baada ya nyinyi kuwafungia vijana hawa milango, hamjasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nikaha bora zaidi ni ile ambayo mahari yake ni machache? Mbona mwataka kuwaua hawa vijana? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwiju. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaweka mambo mengine, atakapowajieni mtu tayari huwa ana uwezo wa kuoa, lakini mtu huyo ana dini yake na ana akhlaq, muozesheni, kisha tazameni Mtume sema nini. Illa ikiwa hamtafanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun kabir, itakuwa ni fitna na ufisadi mkubwa sana. Na tazameni nyinyi hiyo kwa macho yenu ulimwengu, namna ufisadi ulivyoenea, natija ya kuvikwazo venu, natija ya kuyafanya mambo kwenu kuwa magumu. Lau tungewafungulia milango vijana kutoka wenye uwezo wao, viongozi, hata kukaanzishwa hamalat za kuozeshwa vijana, iwe labda kwa mwezi tunaozesha vijana 10-20 na tukuozesha wasichana 10-20, tungeweza kupunguza hidda ya shahawati, tungeweza kupunguza hata ule uasharati ulio katika mujtama, na tungeweza kuwaokoa vijana wetu na mengi. Nyinyi ndio mtakaomjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mliofanya yani uasabia na ukabila ndio pingamizi, mliofanya mahari mengi ndio pingamizi, vijana mwisho wakaenda kuyafanya yasiyotakiwa kuyafanya, mtamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi mwito wangu niko pamoja na vijana, na nawaomba wasikilizaji wapendwa, muwe pamoja nasi, mtoe mali zenu, wakati wenu, tuweze kuanzisha hamalati za kuweza kuwaozesha vijana, kuokoa vijana wetu na maradhi, kuokoa vijana wetu na upotevu ulioko, kuokoa vijana wetu na mambo ambayo labda wakiyafanya wanakosa akili na wanakosa kurakiz masalihi yao katika dunia yao na akhira yao. Mimi nitakomea hapa kwa leo biidhnillahi ta'ala, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie haya tunayozungumza na yafike katika masikio ya ndugu zetu.
yetu tuwe pamoja nani yani nyinyi pamoja na sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.